Hello everybody, we wapenda watazamaji wa Sanlick TV, Showboy Bright the Bad Commando aka the Champion. Nyuma kamera ni Sarkodi. Tuko na bidada hapa, tuko kwenye sherehe ya harusi. Imekuwa ni hapa Kamenge kabisa kwenye Nyabagera Conference. Yeah, ni ile harusi wametuamini kutupatia kazi Sanlick Studio. Ndio tuko tunapiga mapicha, tuko tunashika ma video ya harusi. Tuko na bidada hapa, dada jambo. Jambo. Jina lako unaitwaje? Naitwa Najma Timami. Dada, tuko kwenye harusi nzuri, harusi ya kifahari, harusi ilionyesha uwezo wa barusi na upande wote kama wako kweli na kiango cha fedha. Wewe kama wewe ulionaje harusi? Kwa kweli ilikuwa inatisha, ilikuwa nzuri, tumefurahi kwa ujumla kama marafiki. Wewe uko kwenye upande upi katika upande wa baba au upande wa mama? Mimi ni rafiki wa mama harusi. Wewe ni rafiki wa mama harusi? Harusi ipo kwenye walitokea Bujumbura, hapo kwenye tokea Muinga. Je, wewe ni wa Muinga ama wewe ni wa Bujumbura? Mimi ni wa hapa Bujumbura, sijatokea mbali. Harusi ilikuwa inatisha kinoma kinyama. Halafu ndo wakatuamini kama Sanlick Studio, ndo tuje tupige mapicha, ndo tuje tukamate ma video. Unaonaje kazi zetu? Ulikawaida kwa kifupi, unaonaje kazi zetu za Sanlick? Kama wewe kiupande wangu zimeka vizuri na imani picha zitatoka nzuri kama tulivyotegemea, na kingine nimefurahi kabisa kukutana na nyie. Tuwe na imani kwamba na wewe ukifanya harusi wenda utatuambia Sanlick tupatie kama kazi, si ndio? Kwa bahati nzuri mbaya tayari mimi nishaolewa.